what sound? Bwana Dingi? Dingi? Hapa mwanangu, kama unavyoona hapa na kanga na kuku. Hii ni mifugo yangu, sawa? Kwa hiyo utakuwa na icheki cheki, sawa? Karibu ndani. Isa. Mbona unahangaika ndugu yangu? Ah, mwanangu Dingi? Dingi vipi? Nishakwambia mimi si Dingi bana. Okay, samani bwana. Fine, sawa. Sasa hapa ndo utakapokuwa unaishi ndugu yangu. Sawa. Hapa mimi nitakuwa naishi. Hapa utakuwa unaishi wewe hapa. Mimi mwenyewe yani peke yangu yani. Yeah. Hapa ndo sehemu yako ambayo utakuwa unakaa. Mimi kuna sehemu na nyumba nyingine juu kule ndo ninapokaa na 75. Kwa hiyo nimeona kwamba nisiwachanganye wewe na 75. Nimeona kwamba nikulete hapa utakaa. Baza asante sana. Hiyo kawaida. Kwa hiyo utakuwa unakaa hapa na kama nilivyokuonyesha ile mifugo utakuwa kidogo unaiangalia kuiweka katika hali ya usalama na maangalizi mazuri. Sawa ndugu yangu? Sawa. Unajua wewe ni mwanangu sana. Kama nilivyokuambia kwamba wewe ni zaidi ya ndugu sasa. Siwezi nikakuona upo kwenye changamoto alafu nikakuacha. Lazima nikuzingatie kama ulivyokuwa unanisaidia mimi kipindi kile na kuja ofisini kwako pale unanisaidia. Kwa hiyo nimeona na mimi kidogo nitoe hata kampani yangu kwako. Na kuhusu tatizo lako la kupoteza kumbukumbu hilo nitakutafutia daktari bingwa tutalitibu hilo tatizo. Sawa ndugu yangu? Hamna shida, ila nipo sawa. Uko sawa? Uko sawa. Ah, ni kweli uko sawa. Sasa mimi nisipoteze muda. Kuna sehemu naenda, kwa hiyo jisikie tu upo nyumbani. Sawa ndugu yangu? Tutawasiliana. Haya. Moyo. Moyo. Manika manigoyo. Moyo. Moyo. Pisi gani? Pisi umesimama kama kisiki. Pisi unapelekiwa moto wala utikisiki. Pisi sura ngumu dazani umepitia mikiki mikiki. Pisi kama kawa brother, vipi? Safi, mbona asubuhi mnatengeneza kelele? Amna, dogo alikuwa anaimba hapa sasa tunamsifia. Unajua tena anajua kuimba dogo. Ah, kwa hiyo dogo anajua. Anapiga kelele. Hamna, tulikuwa tunamsifia tu, alikuwa anaimba hapa sasa. Sasa vipi mnakaa mlangoni? Sasa watu wakija watapita wapi? Hamna, tumekaa huko brother, tunajua kule kuna jua, sasa tukaona turudi tukae huko. Na mtu akitaka kupita tunampisha hapa. Sasa ndo asubuhi mnakuja mnakaa mlangoni. Kwa hivyo hivi mmeoga kweli? Ah, sasa hivi tulipopendeza brother tu hatujaoga, tumeoga. Kuoga tumeoga. Au sio? Eh. Mnazingua. Amna blaza, mbona unapaniki vitu vidogo blaza? Ah, wao sio, dogo unajua sana, si ndio? Amna, mimi nilikuwa nakuelekeza. Wenzako wamekaa kimya, blaza kakaa kimya, kule tena ni mkubwa kuliko wewe. Wenzako huko wamekaa kimya, leo ndo unaongea sana. Amna blaza, mbona vitu vidogo blaza, shaanza kupaniki. Amna kupaniki, wewe unajua sana mwanangu. Amna, mimi nilikuwa nakuelekeza tu blaza. Wewe unajua sana. Da. Sema mtakuja huko ndani. Poa bana.
Kijana, naona umeniita. Fundi, kiukweli siamini kama umefika. Jambo dogo sana kijana. Ah, fundi, kweli mimi nina tatizo. Tena sio dogo, ni tatizo kubwa sana. Namshukuru Mungu kweli ulifanikiwa kumrudisha Dingi. Ah, lakini kuna jambo pia halijakaa sawa. Japokuwa Dingi nimemtafutia nyumba kule juu anakaa, lakini Dingi amepoteza kumbukumbu. Dingi ukimuuliza anatoka wapi, anaenda wapi, afahamu kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua kumsaidia, lakini amepoteza kumbukumbu kabisa. Fundi kijana, unakumbuka ile siku nilikupa simu ukafukie katika lile kaburi la chifu? Ndio nakumbuka fundi. Inabidi ile simu ikafukuliwe. Sasa fundi, tutafanya nini ili tuweze kwenda kuifukua kule? Kijana, tatizo dogo sana hilo. Itabidi mimi niende nikaifukue ile simu. Ah, sasa fundi, hapo nanchanganya kidogo. Kwa sababu mimi ndo nimeenda kuifukia. Utajuaje sasa kama nimeifukia sehemu gani? Kijana, leo niamini. Umepoteza matumaini na mimi. Bana. Tatizo dogo sana. Ngoja niende nikaifukue mapema sana. Ah, nashukuru sana fundi. Nashukuru sana fundi. Usijali. Ah! Fundi bwana anakuja kwenye mazingira ya kutatanisha. Saizi tena kashaondoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Ah! Acha tuendelee kuangalia. Moyo. Moyo. Manika manigoyo. Moyo. Manika manigoyo. Sio pesa ma zinakuja na kupita, leo nazo kesho sina ma pesa zinapitaga, hombo na lomboga nyama wache wale jilani, kipapa tio somboga tutakunywa na soda.